nula. Mchezo wa pasi ndefu mbele imemkuta Chris Kope, anawacha kwa MK14. Lakini furaha aliyokuwa nayo ni kubwa kuliko majonzi ya kuonyeshwa kadi ya manjano. Uliwekwa mpira mmoja mrefu sana. Chris Kope Muchimba Mugara kaiangusha hivi na ndosi. Katika eneo zuri kweli kweli la kujidai namna ile. Angalia kichwa hicho ambacho kilipigwa kwa ufundi. Pasi ambayo haina shaka akashindilia ule msumari wa moto. Ukamfanya Hussein Masoud.